Yeah, wachezaji wote walikuwa majeruhi hao uliowataja na wanaendelea vizuri. Na wamekusha toka. Aucho yamekusha rejea kabisa kwenye kikosi na anacheza. Na hata jana nilipokuwa kule Avic Town walikuwa wana alikuwa kwenye kikosi anacheza na wenzake. Pamoja na Faisal amerejea ingawa Faisal yeye madaktari wana nusu kwa nusu kwamba bado kuna muda wanamwachia, kuna muda wanaendelea kufanya utabibu. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walikuwa majeruhi kwa kiasi kikubwa wamekwisha rejea, akiwemo Yakuba ambaye yupo kwenye program ya fitness coaching. Kwa hiyo yote kwa yote, wengine ni wale wenye majeraha madogo madogo, lakini kwa hao uliowataja wawili siwezi kusema unaweza kuwa sehemu ya kikosi kinachokushukutwa kwa sababu mimi sio mwalimu, lakini kama mwalimu wataona maendeleo yao sio mabaya, basi na wako fit kwa ajili ya mchezo, basi tunaweza tukawaona wakicheza wakitumikia klabu yao ya Yanga, au kama si hivyo tunaweza tukaona kwenye mechi zinazokuja. Ni mechi ngumu mbili ambazo zinafuatana, mechi dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Simba. Uongozi mnatia nguvu kiasi gani kuelekea mechi? Mechi zote zinazokuja ni ngumu, hamna mechi nyepesi hata kidogo kwa Young Africans. Kwa sisi uzito tunaoweka kwenye mechi hizi ndio ule ule ambao tunaoweka kwenye mechi zingine zote. Kinatofautiana ni ile tu kwamba mechi hii ina hype kubwa kwa sababu ni ya watani wa jadi. Mechi hii ina hype kwa sababu ya hivi, lakini ugumu wa mechi, umuhimu wa mechi, sisi kwetu tunaweka katika mezania iliyo sawa, kwa sababu mechi zote zina point 3. Mechi zote huwa hakuna mechi rahisi kwamba Yanga anakwenda kuchukua tu point kirahisi rahisi. Zote tunakwenda kutoa ile kweli kwa hali hii, tunakuhakikisha kwamba tunapata alama 3. Yes, kuna mechi ya Simba inakuja, lakini ametangulia na Mungu. Tunashukuru kwamba katika zile mechi 4 tulizotajiwa, mechi 2 tumekwishapiga na tulikuwa tukutane na Simba kama mechi ya 3, lakini ameletwa na Mungu ambaye alitajwa pia kuwa wa 3. Kwa hiyo naye tunakwenda kupiga, tutamsubiri Simba inshallah tarehe 30 naye tumalizana naye ili tuweze kuona sasa tukishamalizana zile mechi 4 walizokuwa wanazitegemea wao huko mbele kutakuwa kuna nini tena, wataandaa mechi zingine au wataturuhusu tuende tukavae taji letu.